ya kulala, nachukua hiyo maji yako na nyunyiza kila kona ya nyumba. Maji yangu. Yenye umebariki nasema. Uh-huh. Na nyunyiza kila kona ya nyumba, na nyunyizia mpaka watoto wakilala kitandani, afu napiga magoti naomba. Sasa imani yako ilitoka juu mama ndiye alisema ama? No. Nini ilifanya tu uamini? Nilikuwa tu na hiyo faith. Unaona, juu mwenye asha niambia vitu wamepata kutoka hapa. Kasema hata mimi maybe nita panikiwa. Ndio Rose, yes. Sasa wakati niliomba, haikumaliza kaa wiki tuseme. Mm-hmm. Visa ikakuja, kidogo kidogo, air ticket ikaleta shida. Mm-hmm. Ikaendelea tu na hata hiyo maji bado imebakia kule na itumia kidogo sana sitaki ishe kabisa kama gold. Sasa nikazidi na maombi yangu na maji kidogo kidogo tena ya ticket ikaja. Wow. Sasa wakasafiri. Sasa hata saizi ashapostiwa kazi. Wow. Yaani kuamini tu tuseme. Faith eh. Tupigie Yesu makofi. Sasa hiyo maji sio yangu bali ni ya Yesu Kristo. Ambao ni damu ya Yesu Kristo. Ulikuwa ukitumia unatumia. Jebu mimi pia nifundishe nile nitumie. Nilitoboa funiko. Niende ngambo mimi pia. Nilitoboa funiko ya chupa. Sana nyunyiza tu kidogo nikiomba. Nikisema tu baba yetu uliye mbinguni hivyo. Nikinyunyiza nikitembea kwa nyumba, sitting room, bedroom. Baba yetu unitendee ama? Hivyo tu. Na watoto hawakusema umeingia kwa dini ya uchawi. Wamezoea. Nikiambia mtoto wangu ni damu ya Yesu anasema mama mbona leo atuombi na damu ya Yesu? Baka watoto Mombasa. Hey, kumesha lomesha tapaka. Pia watoto wangu hapa wote wanasemanga hivi wamejua. Unanielewa? Sasa kama ulikuwa mbali ikatendeka na leo umekuja. Wow. Asi leo sitendeke ya ajabu. Kabisa. Si ndio? Tena na imani kabisa. Kila kitu itakuwa sawa. Wow.